Kwanza kwa malengo tumefanikiwa kwa maana ya kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC. Hayo ni mafanikio makubwa kwa sababu kwa ukubwa wa Yanga msimu unapoanza target huwa ni kushinda. Alafu kwenye kuendea hiyo target ya kushinda ndio safari inakuwa ndefu yenye mabonde, milima, panda, shuka, lakini target ambayo inatafutwa ni kushinda ubingwa, na tumefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo tumefanikiwa katika hilo, lakini pia tumefanikiwa kushinda baadhi ya makombe hapa ndani. Tulianza kushinda ngao ya jamii msimu ulivyoanza wa 25-26, baadaye tukaenda kushinda kombe la mapinduzi kule Zanzibar. Na nafikiri mwaka huu Yanga ime clear the air, imefuta kabisa ule ule msemo kwamba ukiwa ubingwa wa mapinduzi lazima ukose ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Ilikuwa hivyo. Kumekuwa na hiyo notion kwa mashabiki kwamba ukichukua tu mapinduzi umejitia mkosi, lazima ukose ligi kuu. Ile Saido anapiga penalti ya mwisho Yanga anakuwa bingwa wa mapinduzi. Mkakosa ubingwa. Na iko miaka yote ukifuatia hiyo trend iko hivyo. Ukichukua tu ubingwa mapinduzi huko bara, ukirudi kwenye ligi lazima iwe mtihani. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kuchukua mapinduzi, tumefanikiwa pia kuchukua na ligi. Kwa hiyo ni makombe 3 ya hapa ndani ambayo tumeyapata, na tulifungua msimu kwenye pre-season tulipokwenda Rwanda kwenye Rayon Cup, ile tulichukua pia ile kombe. Kwa hiyo tofauti ya msimu huu na msimu uliopita, mwaka huu tuna makombe 4. Last season tulikuwa na makombe 5. Kwa kombe pekee ambayo tumelipoteza msimu huu ni kombe la shirikisho la CRDB ambalo tulitolewa hatua ya nusu finali na Azam Football. Kwa hiyo ukipima kwenye mizania tunasema tumekuwa na msimu mzuri kwa maana ya achievement, tumepata mataji mengi kama club, na sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kujipanga sana msimu unaofuatia kuweka malengo mengine makubwa ya kuifanya klabu yetu ifanikiwe zaidi.